Katika kaunti ya Uasin Gishu, chimbuko la wanariadha ulimwenguni na wengi wa mabingwa hao wanaishi mjini Eldoret. Mbali na sifa kuu ulimwenguni kwa taifa la Kenya, wanariadha wameinua uchumi wa kaunti ya Uasin Gishu kwa kiwango kikubwa. Wito sasa ni kwa wanariadha kujiepusha na madawa ya kutitimua misuli, kama anavyotuarifu John Wanyama. Naam, mji wa Eldoret unajulikana kama the city of champion, kaunti ya Uasin Gishu ikiwa chimbuko la wanariadha tajika ulimwenguni, na miamba wote wa riadha wanaishi katika mji huu wa Eldoret. Na hii leo nimebahatika kuwa na mwanariadha aliyetifua kivumbi nyakati hizo na kuizolea sifa taifa la Kenya, Moses Tanui. Moses, asante sana kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi, licha ya kwamba leo tumekupata ukitaka kucheza golf na kutupa fursa hii ya kuzungumza nasi. Moses, wa Kenya tu pengine wangependa kujua, umekuwa muda, nyinyi ndio na riadha ambao mlikimbia nyakati zile, mnasema mlikimbia clean, pengine riadha hii unaona imeizolea sifa Kenya pamoja na kaunti hii ya Uasin Gishu? Ya, kwa kweli Wanyama, Kenya inachulikana kwa mbio, but kama mimi mwana sport holistic sportsman, hata ukiona saa hii nacheza golf, lakini nilikuwa nakimbia mbio za nyika, nakimbia mbio za kiwanja, na nakimbia mbio za marathon. Kusema ukweli, nchi ya Kenya inachulikana kwa maneno ya mbio sana sana, na ni usuni kubwa sana kuonekana ya kwamba sisi ni wachafu, sisi tunakunywa dawa, sisi ni wachafu. Sisi wengine tulifanya mazoezi, na mazoezi yetu ilikuwa kali sana. Ya ingine ni kwamba lazima ukue na discipline, lazima ukue ujue unafanya nini. Wakenya siku hizi wanapenda kukata shortcut, na hiyo ni mazoefu mbaya sana, kwa sababu unakata shortcut unaenda kuiba pesa. Hii maneno ya kuongelesha wanariadha wenye wamekuwa wanariadha wenye wamekimbia, hautamaliza maneno ya topi. Tunataka kuanzia grassroots na kuona ya kwamba kama mtu anafanya makosa ya kukunywa dawa, iko sheria ya drug trafficking, ni kama dawa hii tu, iko repercussion. Umeanzisha mbio zako hapa Eldoret City Marathon, unalenga mambo na mazingira, iweje uanze mbio hizi? Nimesema mimi nimekuwa holistic mwanasporti. Ni mwanasporti mwenye anataka kufanya vitu. Na hii mbio nilianzisha kwa sababu uko usunguni, watu wanasema mnakuja kuchukua pesa yetu na hamuna mbio. Hiyo ndio ilinikera sana. Moses, ukimalizia, kwa sababu unangojewa na wenzako kucheza, unafikiria wanariadha ndio waliweza kubadilisha sura mambo ya investors katika kaunti ya Uasin Gishu, kwa sababu wote wengi wale ambao ni miamba wa riadha wanaishi hapa? Mimi nimeeleza wewe ya kwamba dollars yote yenye inakuja Kenya, 90% siko hapa Uasin Gishu. Na ningependa kueleza governor ashika hao wanariadha, wakuwe marafiki na wapee. Unajua ukienda Ethiopia, ukienda nchi zingine kama Morocco, Ethiopia, mwanariadha analeta pesa, na akitaka kufanya investment ya kujenga nyumba anapewa shamba. Naam, asante sana Moses kwa fursa ya kipekee kuzungumza na runinga ya Citizen. Vile umeweza kumsikia Moses anasema kwamba mji wa Eldoret umekuwa kiuchumi kwa sababu ya wanariadha wengi ambao wako katika eneo hili, na umeweza kuweka biashara mbalimbali katika mji huu wa Eldoret. Na amesema kwamba mji huu, licha ya kwamba kuna maeneo mengi ambao wanariadha wanashiriki mazoezi, basi serikali ichukue fursa ya kipekee kuhakikisha kwamba wanariadha wanakimbia bila kutumia pengine zile dawa za kutitimua misuli, ndipo ziweze kuendelea ama kuendeleza sifa ya taifa la Kenya katika ulimwengu ama katika nyanja hii ya michezo ya riadha. Kutoka kwangu sina la ziada.